Hamjambo, karibuni sana katika Swahili Kingdom. Video yetu ya leo tunataka kuongea kuhusu vivumishi. Vivumishi kwa Kiswahili, sawa sawa. Vivumishi ambavyo vinapatia sifa, nomino. Vivumishi in English is adjectives. Today we are going to talk about, we are going to talk in Swahili or to speak in Swahili in this video. 90% Swahili, 10% English, the one that I'm speaking right now, and the other English that I'm going to add. Okay. Kama hauelewi kitu chochote, angalia hivi vi maneno, majineno, madogo madogo ambayo yameandikwa hapo chini. Kuna maneno katika Kiswahili na maneno mengine katika Kiingereza. Sawa sawa. Na kama unaelewa, ningependa kukuhisi, ningependa kukuambia usiangalie maneno hayo kwa sababu unataka kuzoesha masikio yako kuelewa kusikia Kiswahili, si ndio? Sasa usiangalie maneno hayo sana, usitegeme hayo maneno. Sawa sawa. Na wewe ambaye unaangalia hayo maneno, nenda ukiacha. Sasa zingine unaangalia. Sawa sawa, ili uambie akili yako si lazima niangalia haya maneno ndo nielewe yanasema nini. Si umesikiliza hii video katika Kiingereza? Mhm. Ndio. Sasa sikiliza katika Kiswahili, jua tu ni mambo ambayo tumeongea katika Kiingereza. Tunaongea kuhusu adjectives. Top 20 adjectives in Swahili. Vivumishi 20 ambavyo vinatumika sana katika Kiswahili. Sawa sawa. Sasa tunaanza na kivumishi zuri. Alafu kitu ambacho unafaa kujua, vivumishi katika Kiswahili vinatumia prefixes. Na prefixes inatokana na ngeli. Sawa sawa. Kwa mfano, ngeli ya awa ambayo ina mtu, mtu wako katika ngeli ya awa, inatumia prefix utasema mtu mzuri. Si ndio? Au mtu ni mzuri. Lakini mfano mwingine, ngeli ya kivi inatumia ki. Utasema kitabu kizuri. Lakini usijali sana kuhusu ngeli kwa sababu tutajifunza tukiendelea katika hii series. Sawa sawa, tulianza hii series mwezi wa Januari na tunaendelea mpaka Disemba. Sasa kama wewe ndio umeingia, subscribe. Jaribu kusubscribe, share na rafiki zako. Sawa sawa, kwa sababu tunaendelea mpaka Disemba. Endelea kuangalia hizi video na nakuahidi tukifika Disemba utakuwa unaweza kusema kitu katika Kiswahili. Hauwezi tazama video katika channel ya Swahili Kingdom alafu kose kuongea Kiswahili. Nakwambia utaongea baba. Utaongea Kiswahili. Haya, tuna nzuri. Unaweza sema kitabu ni kizuri. Alafu tuna mbaya. Kitabu ni kibaya. Chafu na safi. Halafu kitu kingine ambacho inafaa ujue, katika Kiswahili tuna vivumishi katika Kiarabu na Kibantu. Sawa sawa. Kiarabu, vivumishi vya Kiarabu humalizika na konsonanti, si konsonanti, irabu yoyote, irabu yoyote. Lakini vivumishi katika Kibantu humalizika na irabu a. A. Sawa sawa. Kwa mfano mbaya, mbaya utajua hicho ni kivumishi cha Kibantu. Kwa nini inaisha na a? Lakini kitu kama safi utajiuliza, hicho ni kivumishi cha Kiarabu kwa sababu kinaisha na ai. Sawa sawa, kinaisha na ai. Haya, hicho ndio kitu ambacho inafaa ujue kuhusu vivumishi katika Kiswahili. Chafu na safi. Chafu na safi, kitu kingine pia ambacho inafaa ujue. Vivumishi vya Kiarabu na vya Kibantu vina tofauti. Nimekwambia tofauti moja. Tofauti ya pili, vivumishi katika Kiarabu havichukui prefix kila wakati. Unaweza tumia ukitaka au usitumie. Lakini vivumishi katika Kibantu lazima utumie prefix. Upende usipende, lazima utumie. Chafu na safi. Kitabu kichafu, kitabu kisafi. Pia unaweza pata gali na rahisi. Kitabu ni gali au kitabu ni rahisi. Unaweza pata mpya na mzee. Kitabu ni kipya. Kitabu ni kizee. Sawa sawa, kitabu ni kizee. Alafu tuna ndefu, fupi. Ndefu, fupi. Mtu ni mrefu, njia ni fupi.
jia ni fupi. Alafu tuna kubwa na ndogo. Kubwa na ndogo. Unaweza sema kitu ni kikubwa au kitu ni kidogo, si ndio? Tuna rembo. Rembo inamaanisha beautiful. Kwa mfano, unaweza sema mtoto ni mrembo. Mtoto ni mrembo. The child is beautiful. Ama nzito na nyepesi. Nzito na nyepesi. Kitabu ni kizito, kalamu ni nyepesi. Kitabu ni kizito, kalamu ni nyepesi. Asante sana kwa kutazama hii video, na tumai imeweza kukusaidia hapa na pale. Imekujibu maswali ambayo ulikuwa nayo akilini, umesaidika sasa saizi, umetulia, hauna shida yoyote. Kama una shida yoyote ama kuna kitu chochote ambacho hujaelewa, tafadhali nenda uandike hapo chini kwenye komenti. Sawa sawa, tuandikia hapo chini, tutakujibu. Pengine kwa kuandika pia sisi, ama kama tutaweza kuandika, ama swali lako alitaweza kujibika kwa maandishi, tutakutengenezea video kwa ajili yako peke yako na watu wengine pia ambao watafaidika. Asante sana tena, usisahau kusubscribe, like, share na rafiki zako ambao wanajifunza Kiswahili. Tuonane tena kwenye video nyingine. Kwa heri!